tukishamjua tunatambua ya kwamba huyu ni Mungu. Wapendwa, when you are alive, thank God. Yes. Umesikia ushuhuda ambaye mama amefanya hapa wakati wa ushuhuda. Unaweza kumbuka mahali ambapo Mungu amekutoa. Jambo la kwanza, heshimu huyu Mungu. Kabla hujatumika, heshimu. Amen. Sio kuogopa. Sio kuogopa. Heshimu Mungu. Hallelujah. Unajua ukiogopa Mungu, mtu huwezi karibia kwake. Maana unadhani ya kwamba kuna kitendo kibaya atakufanya. Lakini ukimheshimu, if you respect God with all his commandments, then everything you are doing in your life, itaonesha kwamba you respect him. Mtoto ayuko, yani ayuko. Haya, wengine bayo awako, ajulikane mahali wako. Tuombee inchi. Tuombee inchi. Tuombee watoto wetu. Hata yule ambaye sio wako, wewe ni mzazi. Kumbuka mtoto ya mwenzio. And pray for them. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Luka, ambaye nataka nisome. Hallelujah. Amen. Soma pamoja nami. Grace. Luka. Kabla sijasahau, wale ambao walienua mkono yao, ambaye wako kwa wali yetu, hebu enua mkono. Lucy simama. Are you one of the admin? Take the number. Bada ibada. Wapendwa, muone huyu mama. Muone huyu mama. Biblia inasema. Unee unajua si uko naye hapa. Luka 6. Salasini. Na nane. Inasema. Hey. Nani mtapewa kipimo cha kujaa na kushindikiwa na kutupwa hata kuwagika. Mpatie microphone. Nataka usome isikike. Amen. Biblia inasema yes. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Ndicho watu watakacho wapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimiacho, ndicho mtakacho pimiwa. 1 Corinthians 15:58. 1 Corinthians 58. Yeah, 15:58. Biblia inasema. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Let me confirm yangu. Yeah. 1 Corinthians 15 1358. Yes. Mhm. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitigisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure ikatika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati mtu anamtumikia Mungu, wakati umetambua ya kwamba kazi ambayo inafanya ni kazi ya Mungu. Hallelujah. Amen. Kazi
ambaye inafanya. Ni kazi ya Mungu. Hii jambo imeingia kwa watu wengine ambaye saa zingine hawaelewi. Ni sababu gani mimi mlokole inafaa nimtumikie Mungu? Ni sababu gani? Ni kwa nini namtumikia Mungu? Kuna njia ambaye inaweza kufanya wewe Mungu akutoe mahali kwa sababu ya kumheshimu na kumtumikia. Roho ya umaskini lazima tuongee naye. Ya kwamba nafasi yako haimo katika maisha yangu. Praise the Lord. So long as umegundua yale ambaye Mungu anatenda katika nafsi yako, mahali Mungu amekutoa, Alex, mahali Mungu amekutoa, where God has removed you, lazima ukumbuke. You have to remember. Na baada ya wewe kukumbuka, and after remembering, ya kwamba niko jinsi nilivyo kwa sababu ya Mungu. I am the way I am because of God. Kuna wakati nilikuwa sina hata chakula. There is a time I didn't have even a food. Kuna wakati nilikuwa sina hata school fee. There is a time I lacked even a school fee. I could not get even a little money to buy water. Singeweza kupokea hata pesa kidogo ya kununua maji. Watoto wangu walikuwa wanaweza kushinda bila kukula. My children could starve. Lakini leo hii, but today, Mungu wa rehema, God of mercy, Mungu ambaye anachua watu wake, God who knows his people, Biblia inasema, the Bible says, mnijaribu, but try him, na fungu lenu la kumi, with your tenth, mnijaribu, just try. Mungu mwenyewe amekubali. God himself have accepted. Tumjaribu. That we test him. Na matoleo yetu. With our givings. Kupitia fungu letu la kumi. Through a tenth. Kwa kazi kidogo ambaye amenipa. With a little job that he has given unto me. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati mtu anakumbuka. When somebody can remember. Mahali Mungu amemtoa. Where God has removed him from. Kuna roho ambaye haipendi mtu asonge. There are spirits that do not want people to get education. Kwenu mahali upo. Where you came from. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Kuna roho ya umaskini. There are spirits of poverty. Roho ya kukosa. The spirit of lacking. Ambaye ukijaribu kitu. That when you try something. Kinaharibika. It just goes astray. Haiwezi kuprosper. It cannot succeed. Hallelujah. Amen. Lakini so long as tushagundua. But after realizing. Baada ya mimi kuokoka. That after me I myself get salvation. Na baada ya mimi kusoma Biblia. And after reading the Bible. Na baada ya mimi kufundishwa. And after being taught. Na nimeelezwa vizuri. And I have been explained to. Inafaa sasa. Now I need. Nianze kufanya kazi. To start doing the work. Kidogo kidogo. Little by little. Alafu baadaye niangalie ya kwamba hii kazi ambayo nafanya inanisongeza, kuna mahali ambapo kuna improvement ambayo inafanyika katika maisha yangu. Thereafter I gauge if there is any improvement in my life. Kuna watu walikutusi. There are people who abused you. Kuna watu walikusema. And people spoke of you. Kuna watu wamekuongelesha vibaya. And people have spoken evil of you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna wengine wametafuta kazi. There are some who have been looking for job. Na wapati. But they are unable or they are not lucky. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mama. Mami. Unakaa katika nyumba yako. You are staying in your house. Unapata chakula asubuhi na mchana na jioni. You are getting to buy water. Kuna dhabihu ambayo tunaweza kutoa. There is an offering that we can give out. Ya kuondoa ama ya kukutoa mahali ambapo tuko. That the one that can remove you from where you are. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Na ikusongeze mahali. And it can move you to another glory. Wapendwa, kumtumikia Mungu is real. Brethren, serving God is something real. Chairman wetu anasema. Our chairman is saying. Akwa anaweza.
that he could not be able. But wakati alirudi kwa ubara. But after going back to their home, na aliporudi, and after coming back, alipoanza tena, when he started again, hallelujah, amen. Sai anaweza kuitwa mbarikiwa. Now he can be called blessed. Kwa nini? Why? Alifundishwa. He was taught. Na akaanza kufanya hiyo kazi. And he started doing that work. Ikiwa amemaanisha. When he mean it. Praise the Lord. Amen. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu. Our God. Haokoi tu alafu anakuacha tu. He cannot save you and just abandon you like that. No. No. Biblia inasema. The Bible says. Hatutakuwa mwisho. That we will not be the tail. Tutakuwa mbele. We shall be the head. Hatutakuwa tunaomba. We shall not be begging. Tutakuwa tunaombwa. But they shall beg from us. Hiyo ni jambo ambalo inafaa kila mtu azingatie. That is something that somebody can put ikiwa kuna kitu haitendeki vizuri. When there is something that is not going well. Go back to the Bible. Rudi katika agano. Na ukumbushe Mungu. And remind God. Na umwambie Mungu ya kwamba Mungu. That God. Katika maandiko yako. In your holy writing. Neno lako inasema. Your word says. Mimi ndio naombwa, inafaa niombwe. That they need to beg from me. Na mimi haistahili niende nikaomba. And I don't deserve for me to go and beg. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inanikumbusha wakati wangu kule nyuma. It remind me sometimes back. Wakati nilikuwa namtumikia Mungu ningali kijana. By the time I was serving God but I was still a youth. Sana nilikuwa namtumikia Mungu. I was highly serving God. For what I had. Kwa kile ambacho nilikuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kuna kwiko wakati ambapo sasa nimeoa. And there is a time that I got married. Na baada ya kuoa. And after marrying. Na nikafanya harusi nzuri sana. Harusi nzuri sana. And I really did a very wonderful wedding. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Mke wangu pia alikuwa anafanya kazi. And my wife was also working. Amen. Amen. I decided not to beg or niombe pesa kwake. Niliamua not to ask anything from her. Ni mimi ndio nilikuwa nafanya budget. It is me who was budgeting for everything. Yeye akipata pesa analeta yote. When she gets money she brings everything on the table. Sema Bwana Yesu asifiwe. Say praise the Lord. Mama sema Yesu asifiwe. Mama say praise the Lord. Na kuna jambo ambaye yeye pia aligundua. And there is something she also realized. Kumtumikia Mungu. That serving God. Unajua? You know. Kuna roho zingine. There are some spirits. Ambaye lazima wewe utoe na dhabihu. That you need to remove them by offering. Kuna roho zingine. There are some spirits. Ambaye unatoa kwa maombi kwa magoti. That you remove them by knees. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua kuna roho ya madharau. You know there is a spirit of being despised. Kuna roho ya madharau. The spirit of being despised. Ambao watu wanakudharau tu. That people are just despising you. Watu wanakudharau tu. People are just despising you for no reason. Hiyo simtolei dhabihu. That one you don't need to give an offering. No. Madharau. Despise. Sitoe madhabihu. Don't come with an offering. Hiyo magoti ndio inatoa. That one you go on knees. Hiyo magoti. On knees. Amen. Amen. Magoti. On knees. Na namwambia ya kwamba Mungu. And I tell God, God. Naomba utoe, uniondolee madharau katika maisha yangu. I beseech you to remove this spitefulness in my life. Kuna roho ya umaskini. There are spirit of poverty. Roho ya umaskini. The spirit of poverty. Hiyo natoa na dhabihu. That one you remove it with an offering. Hallelujah. Amen. Unasoma ama umeenda mahali unasoma basi usisome angalia macho yangu. Amen. Amen. Roho ya magonjwa na umaskini. The spirit of disease and poverty. Inaweza kukufuata. It can follow you. Dennis, leo usihubiri na fundisha. Dennis, today I'm not preaching, I'm teaching. Roho, the spirit ya kukosa. Of lacking. Ambaye naweza kunena naye. But I can speak with it. Namwambia Bwana. And I tell God. Jehovah. Jehovah. Wewe hakuna siku wanakuwa naweza kukutana.
kutamani wewe pia ukuje kwa mkutano yao. That there is not even a single day they desired you to come into their meeting. Unamngoja ako na nini? That you are waiting for him or her. What do they have? Tupange mambo yetu na tumalize hii jambo. Let us plan our things and finish this thing. Ukijaribu kuongea katikati yao, if you try or dare to speak in their midst, they shut you up. Wao wanakunyamazisha papo hapo. Wambia nyamaza wewe kiti chini. They tell you just be silent and sit down. Na hivi sasa naongea na wewe. And today as I'm speaking to you, kuna baadhi wengine, there are some of you, ambaye kama mkutano imepangwa katika jamii, that even if a meeting is so organized in the family, hallelujah, amen, mpaka waseme ya kwamba fulani yako wapi, until they ask where is so and so. Hatuwezi kuketi hapa kwa sababu fulani hajafika. You know we cannot sit here because so and so is not available. Na hata kama hata kuja, and even if he will not come, tungoje chenye ambaye atatuelekea tuambia. Let us wait for what they will say for us. Bwana Yesu asifiwe, amen. Wanangoja wewe. They are just waiting for you. Useme jambo. To say something. Vile Maria alimwambia nani? The way Maria says. Alimwambia nani? She told who? Alimwambia nani? Yesu. Akamwambia fanya nini? Sema tu. Jambo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siku moja sahihi wamekudharau. Today they have despised you. Siku yaja, there is a day is coming. Watasema bila wewe kutamka jambo. They will say without you saying something. Hawataendelea. They cannot continue. Hiyo jambo nilipata kwa report kwa mama baba Eugene. That thing I got from the father to Eugene. Baba Eugene alishuhudia jambo ambalo linafanyika ama inatendeka katika familia yao. The father to Eugene testified for something that is happening in their family. He told me. Aliniambia. Akaniambia pastor. And he told me pastor. Sio vile unaniona sahihi. But I am not the way you are seeing me. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Inafaa mtu Mungu ambariki. Somebody God need to bless you. Then utakuwa na sauti kwenu. Then you will have a voice at your home. Praise the Lord. Amen. Lazima tumtumikie Mungu. And we need to serve God. Kwa sababu Mungu ametutoa mahali. Because God has delivered us from somewhere. Niliwafundisha siku moja hapa. I taught you one day here. Juruoth. Watumishi wa Bwana. Tuende mpaka yani tuombe Mungu atupatie hela atubariki kiwango cha ambaye hakuna kitu ambaye imepungua nyuma yetu. Let us pray to God, to God for God to bless us that we don't have any deficit at our back. Useme ya kwamba Bwana. Until you tell God. Nisidaiwe. My Lord, let me be not be old. Jehovah, God, nataka nione mkono wako. I want to see your hand. Amen. Amen. Kanisa la Sheli. Amen. Yasachwa mwalamu. Mungu wetu tunayemuomba mtu wa Sheli. Ambaye kila wakati tukija kwake tunamwabudu. That all the time when we come unto him we worship to him. Nilimwambia wakati kitaka kidogo tu wakati ambapo kina Alex waliniacha hapa. I told him just a few minutes when Alex just departed from here. Baada ya kuleta hizi vyombo wakirudi nyumbani. After bringing these vessels and he went back home. Nilimwambia Mungu ya kwamba Mungu. And I told God, God. Hii kanisa. This church. Wale ambao wamekanyaga hapa. Those who have stepped here. Usiwaache. Don't leave them. Watoke na waende na wakuje na waende na wakuje Mungu bila au kuwaona wewe mwenyewe. That them coming and going back without seeing you, God. Wainue katika kiwango ingine. Lift them to another glory. Na wapate kukujua zaidi. And let them know you deep and deeper. Amen. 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 Kuna challenges ambayo unapitia. Kunayo changamoto that you are passing through. Tusijipurukize mbele ya Mungu na mapato yetu ambayo Mungu ametupatia. Let us not just come to before the Lord anyhow with the blessing that God has given unto us. Wache tuwe wa ukweli mbele ya Mungu. Let us be honest before the Lord. Na useme ya kwamba Mungu. And you say that God. Nikikumbuka maneno ambaye umetoa ndani yangu. If I remember things that you have removed from me. Nikikumbuka mahali mimi ulinitoa. If I remember where you have removed me from. Nikikumbuka kicheko ambaye nimepitia. If I remember the laughter that I've passed through. Nikikumbuka. If I remember. Ei Mungu wangu. Oh my God. Nitakutumikia. I will serve you. Na roho yangu yote. With all my spirit. Mungu wangu. My God. Watoto ambao wanaitwa kwa jina langu. The children that are being mentioned on my name.
wabariki. Bless them. Kazi yoyote ambayo nafanya na mkono wangu. Any job that I do with my hand. Bariki. Bless it. Amen. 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 Mungu kumbuka. God remember. Unajua saa zingine Brother Charles Abuoga. You know time Brother Charles. Nikiona huyu mama Perez. If I see Mama Perez here. Huyu. Here she is. Ni Perez. Huyu Mama Perez. This Mama Perez here. Is a living testimony. Yeye ni ushuhuda unaoishi. A living testimony. Ushuhuda unaoishi. Kanisa la Shelly. The church of Shelly. Nikiona yule mtoto. If I see that child over there. Ya mama. Mama nani? Dorcas. The child Mama Dorcas. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Tuzidi kuomba Mungu. Let us continue praying to this God. Tumtumikie huyu Mungu. Let us serve this God. As if tomorrow we will not get a chance to give unto the Lord. Kana kwamba kesho utapata nafasi ya kumtumikia Bwana. Sasa ngine pia ongea na vitu ambaye iko kwa nyumbani kwako. At times speak to things that are in your home. Kuna wakati nilikuwa namwambia mama hizi kuna vitu zingine ambaye haifai iwe katika maisha yako. That time I told mommy that there are things that do not deserve to be in your surrounding you mali unaishi. Kwa vitu ambavyo you are surrounding. Beseni ambaye zimeraruka. That are old basins. Is it shown way? That let them. You imeenda. Let them not be sold. It is gone a story. Amen. Amen. Ziende. Let them go. Mungu alete zingine. Let God bring new basins. Ongea na vitu ambaye unaona kama si sawa. Ongea nazo. Speak to things that you are not seeing. Mwambie na siku yako inahesabika hapa wewe. Tell them that your days are being numbered here. Juruo kumbukeni ya kwamba Mungu anaangalia ile roho yako. There are to miss remember that God is looking at your imani yako. And together with your faith. Na chenye ambaye unataji Mungu atende. With what you need God to do for you. Amen. Amen. Na umwambie Mungu ya kwamba Jehovah. And you tell God Jehovah. Unajua Mungu akikubariki mtu anakubariki kabisa. You know when God blesses you, he blesses you fully. Bado tunatamani na tunangoja ili Mungu atuinue na atupeleke mahali. We still desire and believe that God will lift us to another glories. Nani ambaye yako hapa ambaye Mungu ashamfikisha mahali? Ambapo yeye kama anataka kwenda mahali anaenda tu hata bila kusumbuka. Yaani haisumbuki. Anataka kusafiri mahali na whichever means. Lakini pesa iko unaenda tu unachukua na unatoka. Wangapi? Moja nimepata mwingine. Wako watatu. Mwingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Yaani unataka kusafiri? Haya, wangapi ambapo kama unataka kusafiri maybe Nairobi na unataka kuenda na kurudi na ndege bila asikie kama kuna kitu inatoka kwa mwili yake. Yaani kuna kitu yaani bado ufikirii yaani natoa hii. Hebu nione. Yaani unaenda na ndege tena unarudi. Bila yani hakuna kitu ambaye inaku I don't know how I can express it. Yani don't feel any pain. Sikii kitu kinakudonga. Ina? Hakuna yani ufinywi mahali yani mpaka usikie kama kuna kitu kimetoka. Yani umetoka tena. Ni nani? Amen. Amen. Kwa hivyo bado. Na tunatamani. Na unataka hiyo ifanyike katika maisha yako. Then what can I do? Kwa sababu haitakuja tu mara moja pap. Ianze tu na wewe unapata pesa yako tayari
imeingia kwa banki milioni 5 ama milioni 10 tayari iko kwa account yako. We must start somewhere. Lazima tuanze na mahali. Lazima Mungu anze nasi mahali. God must start from with us from na somewhere. Na ukianza mahali, and if you start somewhere, unaanza kutumika. You start by serving. Unaanza kutumika. You start by serving. Mwambie Mungu ya kwamba naweka foundation yangu ya baraka yangu. You tell God that I'm laying my foundation of my blessings. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kanisa la Shelly. The Church of Shelly. Lazima tuwe na roho ya kujitoa. We need to have the spirit of giving. Roho ya kujitolea. The spirit of giving. Ambaye anasema kwamba mimi natamani tu hiyo kitu ni nilimwambia wakati tulikata hapa na pastor namwambia pastor unajua kuna mambo ya shilingi mambo kama 1000 haifai tuchange katika hii kanisa 1000 ama 2000 wapendwa nataka 2000 sasa tuanze kusanya 1000 tunachanga 2000 amen amen hiyo tunasema kwamba wapendwa tuko na shilingi 2000 ambaye tunataka hapa na tunasema ya kwamba Mungu atupatie 2000. Nasikia tu mtu anasema pale ya kwamba naichukua 500. Mwingine anasema kwamba pastor nimechukua 1000. Mwingine anasema pastor mimi nimechukua hiyo ambayo imebaki. The spirit of giving. Roho ya kutoa. Praise the Lord. Amen. Kuna siku nilitoa pesa yote na nilipofika nyumbani amepigiwa simu sijui kama anaweza kukumbuka. Miaka kama 10 imepita. Zaidi ya 10 imepita. Na tumetoa yote kanisani. Na tulipofika njiani anapigiwa simu na relative wake wengine kutoka sehemu nyingine ngambo ya town ya kwamba tunakuja nyumbani. Tumetoa yote. Kanisani. Si eti tumetolea mtu, tumetoa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na tulipofika nyumbani wale wageni wake walikuja na chakula yao. Amekuja amenunua nyama amenunua mboga amenunua sima unga ya sima yani na matomato yani walikuja na vitu vyao chakula ya kukula Mungu ni nani Praise the Lord Amen wewe sasa zingine bado unajikunja unajinyima unasema kwamba hey, sasa mimi nimebaki tu na shilingi 100 tu sasa nikitoa hii mbariki naye huu mhubiri tena nikitoa hii sasa nifanye sasa wamama pia bado walikuwa hajatoa alafu nitembee mguu mimi nitembee yani roho yako inakuongelesha nitembee mguu itakuwa ni ngumu ifanya hivi hii 100 usinitoe kwa sababu unajua ukinitoa unajua nikifika nyumbani kuna kitu ambacho inafaa nifanye na sijamaliza Bwana Yesu asifiwe roho ya kujitolea the spirit of giving ikiwa tuko naye baadhi yetu hapa sisi zote if you can possess it in our midst nasema tu ya kwamba mimi nataka nimtumikie kwa sababu ya Mungu namtolea you say that because of God I want to serve him praise the lord amen praise the lord amen Mungu God kuna wakati wapendwa hii wallet hii yangu acha hii wallet kama hii nilikaa for almost 3 years hata nilikuwa sijui mali iko sijui kusema tu ukweli wa Mungu sijui but Mungu wakuregesha wallet kwa mfuko God of aliregesha praise the lord amen na Mungu akaleta chakula and God brought food Mungu wakuinua watu wake God of lifting his people nilipoteza marafiki wote all friends ran away from me kwa sababu nilikuwa sina pesa because I had no money sina kazi I was jobless bibi pia iko chini and my wife is also low Bwana Yesu asifiwe amen naomba Mungu and I pray to God anibariki to bless me zaidi more and more na nikumbuke mahali tumetoka na huyu msichana and I remember where I have come from with this lady maana kuna roho ambaye ukibarikiwa basi anasema ya kwamba naongeza bibi wa pili because there is a spirit that when you are blessed now you are adding a wife alafu anaanza kuleta madharao mazito mpaka yule sasa anaonwa kama sio kitu and now you start despising the first lady may the holy spirit help us acha roho mtakatifu atusaidie
Ama unadhani ya kwamba hata wewe kiongozi aina gani, supafu kiasi gani, shetani hawezi kukunyemelea? Unadhani ya kwamba shetani hawezi kukunyemelea? The devil. Unadhani kama wewe ni bishop, shetani hawezi kukunyemelea? He can. Unadhani kama wewe ni pastor kama Malaki, shetani hawezi kukunyemelea? Anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia inasema ya kwamba tunashinda kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye ako ndani yetu. The Bible says that we win because of the Holy Spirit that is in us. The Holy Spirit, Roho Mtakatifu, will resist atakataa whatever the devil is planning to do inside you. Yale maovu ambaye adui anapanga kupanga ndani yako. Wakati Roho Mtakatifu imesimama na wewe, by the time the Holy Spirit will stand with you, hakuna kitu kibaya ambaye shetani ataingia naye. Nothing negative that the devil shall enter with. Anaweza kuongelesha. He can't speak. Wacha kutoa. That don't give. Wacha kutoa. Stop giving. Kwa sababu anajua ukitoa kuna mahali Mungu anakupeleka. Because he knows that when you give, there is a level that God is taking you to. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua niko hapa na wewe. You know I'm here with you. Ama uko hapa na mimi. Or you are here together with me. Na pesa unapata mzuri. And you are getting a very good money. Lakini kuchukua tu nafasi yako kuenda kwa huyu bibi. But taking your opportunity to visit this wife. Kwa kina huyu bibi, just visiting the home, umeshindwa kuenda. You have been defeated. Amen. Amen. Unapata pesa mzuri. You are getting good money. But uwezi hata kujenga hata nyumbani kwako kwenu bara. But you cannot even build a house back at home. Shetani amekata. The devil has refused. Ya kwamba hutajenga nyumba. That you will not build a house. Hata kama ile ambayo inaitwa simba hutajenga. Even that a cottage you will not build. Hata wazazi ya huyu mama huyu binti hautawajua. Even the parents of this wife you will not know. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwani alitolewa kwenye miti? Did you pick her just from the forest? Praise the Lord. Amen. Inafaa you need tumwambie Mungu ya kwamba Mungu, we tell God that God, as the Bible says, this Biblia inavyosema, when you bless somebody, yakuwa ukibariki mtu, you bless him or her, unambariki yeye, and then na kisha you give a chance for that person, unampatia muda to enjoy the wealth that you have given him or her, unampatia muda na nafasi ya kusherekea mali ambayo umempa. That's the Bible. Hiyo ni agano. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nipatie nafasi kuenjoy chakula na mali ambaye umenibariki nazo. That give me an opportunity to enjoy food together with the wealth that you have given unto me. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunataka kubarikiwa. We need to be blessed. Tunataka uzima. Baraka ya kwanza Mungu atupatie uzima. The first blessing that God give us life. Kama Mungu tayari ashakupatia uzima. If God has already given you life. Basi mwambie Mungu leta chakula. Then tell God now to bring food. Kwa sababu mimi ni mzima. Because I'm alive. Nipe appetite. Give me an appetite. Ya kukula. Of feeding. Hiyo naombea huyu sana huyu. I'm always telling this my wife. Huyu. Here. Huyu namuombea sana. I always pray for her. Akuli. She's not eating. Akuli. Akuli. She's not eating. Anaonja. Exactly. She's testing. Anaonja. Just testing. From morning. Kwanzia asubuhi. Nikitoka kazini jioni saa 11. When I come around 17:00. Faith. Nilete chai hapo na kitu ya kukunywa naye pia iko hapo nilete. Kikombe ni kimo. Anaonja dakika kidogo tena amewacha hapo chini. Bishop wangu, former bishop Coast Region Rangoma, alikuwa anasema ya kwamba de lo guerre corikidi kabisa. Mwili haujengwi na mbao kabisa. Jengwi na mbao kabisa. Mwili haujengwi na mawe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mama simama kidogo, samahani. I wish Mama Shamela pia kama angekuwa hapa na Mama Moreno ambaye kidogo amereduce. Mungeona mwili yake vile Mungu ameketi. Asante. Praise the Lord. Amen. Mwambie Mungu nipe appetite.
Tell God, give me an appetite. Mungu nipe appetite. God, give me an appetite. Unajua mimi huyu akona mwili. Huyu msichana akikula vizuri. Huwa akikula. Mungu amempatia body. Na figure 8. Akona. Mimi ndio naishi naye, mimi ndio najua. Mungu ana amempatia akona mwili. Unajua nimesimama juu ya sinagogi. And I cannot say lies. Mimi Asanta Yesu. Asanta Yesu. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Thank you, Jesus. Nafasi nimeachia yule ambaye anahitaji maombi mara nyingine tena. A time like this I will call for somebody who need an altar call. Yule tu. Shika imani ya uponyaji. Hold the faith of healing. Shika hiyo imani. Hold that faith. Nakwambia shika hiyo imani ya kuponya. Hold that faith of healing. Maana uponyaji ndio hiyo inakuja. Because healing is on its way coming. Uponyaji ndio hiyo inakuja. There healing is coming. Uponyaji ndio hiyo inakuja. Healing there it is coming. Katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus Christ. Thank you Jesus. Fate Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Yes, thank you. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Sema naye, sema naye, sema naye. Just speak to him. Zungumusha na Jehovah. Speak to Jehovah. Mwambie Bwana nimechoka na hii magonjwa. Tell Jehovah that I'm tired with this disease. Mwambie ya kwamba Mungu nimechoka na hii magonjwa. Tell him that I'm tired of this disease. Ni shida ambayo napitia Bwana nimechoka nayo. The problem that I'm passing through I'm tired with. The blood of Jesus. Katika damu ya Yesu Kristo. The blood of Jesus. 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 Damu ya Yesu Kristo. Has power you. Liko na nguvu juu yako. Has power you. Lina nguvu juu yako. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Leta uzima. Bring life. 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 Erini jina la Yesu. Erini jina sema jina.